Na katika kaunti ya Kwale, Bunge la kaunti ya Kwale likishirikiana na shirika la kutetea haki za kibinadamu la HURIA limeanzisha vikao vya bunge mashinani katika wadi zote za kaunti hiyo. Vikao hivyo vinalenga kuwaleta pamoja wananchi na viongozi walio chaguliwa ili kuhakikisha kuwa bunge hilo linajadili masuala muhimu yanayoathiri wakazi wa wadi zote 20 katika kaunti ya Kwale. Bunge hilo liliandaa kikao cha kwanza katika wadi ya Mavumbo ambapo wananchi walipata fursa ya kushuhudia jinsi bunge hutekeleza shughuli zake, wakazi waliohudhuria kikao hicho wakitaka bunge hilo kuanzisha hazina ya dharura ya barabara, masuala ya wanakijiji ambayo yanahitajika kutekelezwa na county government. Kwa hivyo sisi kama wajumbe tutahakikisha kuwa haya maneno yote ambayo yameweza kuwasilishwa hapa tunaweza kuyafanikisha. Ya pili, wapate kuelewa majukumu yale ambayo tumewapatia ama county assembly representatives wako nazo kisheria ni gani. Mambo ya mwananchi hapa Mavumbo, tumeshaona kwamba kwa baada hii mvua nyingi ambayo imeendelea kunyesha imeharibu barabara nyingi ambazo zinastahili kufanyiwa karabati, ambapo hiyo inahitaji pengine kuwe na emergency kit ili iweze kufanya hizo shughuli hizo za barabara, na hata kuna wale ambao wameangukiwa na manyumba. Na pia nashukuru kwa vile bunge leo limekuwa huku kwetu Mavumbo, tumeona furaha sana sana sana, manake havijakuwa lakini imekuwa, na naona maisha yetu yataendelea vizuri.